Michuano ya kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka 2024 pale nchini Ivory Coast leo hii tuko hapa tunashuhudia ikiwa inaendelea vikali sana kwa mechi za mwisho ambapo kila taifa hapa likiwa linahitaji kuweza kufanikiwa kufuzu kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata, lakini kuna yale mataifa ambayo hadi hivi sasa tayari yamekishaweza kufanikiwa kufuzu moja kwa moja na kuweza kufanikiwa kutinga kuelekea pale nchini Ivory Coast kwa Januari mwaka 2024 ambapo michuano hiyo ikiwa inatarajiwa kuanza rasmi. Na hivyo basi hivi sasa hatua za makundi na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kati ya timu ya taifa ya Nigeria zidi ya timu ya taifa ya Sao Tome and Principe. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, kila timu hapa ikiwa imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana, licha ya timu ya taifa ya Nigeria kuweza kufanikiwa kufuzu moja kwa moja, lakini wanachohitaji ni heshima mara baada ya kuweza kushinda mchezo wa awali kuweza kufanikiwa kupata ushindi wa magoli takriban 10-0 zaidi ya Sao Tome and Principe. Ni miongoni mwa mechi ambayo tunaona hivi sasa imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa sana. Endelea kuna score break MKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa herini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.